banda, steam, steam, banda, banda. Tension, shook, tension, shook, shook. Steam, steam, banda, steam, steam, banda, banda. A result, shit. Bio 3. But mi na drop on any yangu ka bio. Muno na time ulikuwa mnafanya reproductive system hizo matopic. Mi si kwa shule. Mi nilikuwa nimevunjika mguu. So mi naelewa mbona nilipata bio 3. Chem 7. But mi naelewa mbona nimeanguka chem. Unaona time tulikuwa tunafanya like nini zangu hizo vitu za ku hizo za kutitrate. Manze ziliharibika. Zilikuwa contaminated data nilikuwa nimeambia na mi HCl yangu haifanyi. HCl yangu nilikuwa na feel ka pH yake iko juu more than the other HCl za watu wengine. Sindio ka contaminate nini? Kila kitu yenye nilikuwa na testa kumbe kama sio drug, mi ningekuwa nimeipa chem ningekuwa na 70. English 13. But mi wacha nikwambie, mi sikuwa failure. Mi nakuwa nimeiva nini English. Shida ilikuwa time ya set books, nikifanya set books, mi sikuwa kwa shule. Mi sikuwa na film 6, ndio ile time nilikuwa na congestion ya chest. Mi najua na joga na kuwa nimeiva manze. History 20. Mi najua mbona, sasa surely, hata wana zajibu vitu za kina mekatilili wa menza. Mi sikuwa gezo enzi zao kina mekatilili wa menza. Sambona nijibu kitu sijui. Mi nilijibu kina 1962 hizo za kina uhunye, hizo ni vitu mi naelewa. Mi niulize vitu na corruption, hizo ni vitu zinaendelea sasa Kenya, hizo ndo mi nazijibu, but mi understand mbona nilianguka histo. Mi kawaonge niulize stories za kitambo, mi ningekuwa nimepita histo. Kiswahili, sasa fasihi, simulizi sasa hata wewe unaweza jibu nini? Ni nini unaweza simulia kuhusu fasihi? Mi bedhe, wacha ngumu, ununati yote mbedhe nikifanya Kiswahili nilikuwa msika hapa kwa nini? Hapa kwa dining hall. Si ulifanyaga dining hall. Adi modeka kama kanambia ati niishie home. Nikamshauri nini. No. Me don't want to waste my education. But sir, total max. Total max niko na 200. Si ati mimi nakuga chopi. Si ulize mamangu nikitoka class 8 veni nikuga chopi. Mi shida ni ati. Unaona sasa kitu kama mi bedhe. Siku. Mi bedhe. But na understand. Ni bedhe. The whole of this semester nimekuwa serious. Shida ni ati nimekuwa na complications, ma ups and downs. Unajua? Lack of infrastructure, lack of enough water. Vituka hizo ndo zimekuwa zikini affect kwa life. Also unajua tumekuwa tukikula githeri for a long time. Unafikiri hizi affect brain system yako. Manze nilikuwa nime shut down nikifanya hii exam. But chill tu mwone next exam. Enwe awe kwenda wewe. Suni adike. Nani anadika gano is makers closing day. Kwenda na ujo utapanda matatu gani. Takoka yenye imezima ngomo ulale mpaka ufike kwenye. Kwenda. Sa umelewa.